Na mimi niko na ujumbe ya kutuma nyinyi. Mutanisaidia kufikisha ujumbe. Si mnajua Agwambo mimi niliunga yeye mkono. 207. Si mimi niliongoza election ya mambo ya Agwambo. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi. Hiyo kazi tulifanya. Si ndio ilifanya Raila Odinga akakuwa Prime Minister wa Kenya? Tangu siku hiyo amepata kiti kingine kubwa kuliko hiyo ya Prime Minister. Amepata kiti kingine. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyanza ni watume. Mimi niwaulize wakati mambo iliharibika na Agwambo akawa Prime Minister. Si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu ya Mheshimiwa Raila Odinga? Ni kweli ama si kweli? Kwani Orengo ndiye alipelekwa Hague? Agwambo mwenyewe alienda Hague? Hawa watu wengine walienda Hague? Si mimi ndio nilipeleka Hague kwa sababu ya Agwambo? Ni kweli ama si kweli? Lazima tuambie ukweli. Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Nataka muende mniulizie Agwambo. Sasa wewe bwana Agwambo, unauliza nini huyu William Ruto? Wakati ulikuwa unahitaji mtu ya kusimama na wewe, si mimi nilisimama na yeye mpaka akakuwa Prime Minister? Si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu yake? Sasa si mimi nimejipanga namna hii na Mungu akanifanya namna hii namna hii? Si mimi ni rais wa Kenya? Ama namna gani? Sasa mimi nataka niulize bwana Agwambo. Mimi nilikusupport nikakufanyia campaign. Mimi nimewahi kukupigia kura. Mimi nimewahi kukushikilia. Sasa bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Ama namna gani? Si hata yeye anipigie kura siku moja jameni? Mimi naona miaka yake imesonga songa sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura. Sasa atanipigia kura lini? Arudishe mkono ama namna gani? Kwani kurudisha mkono iko makosa? Hapana, hapana, hapana. Agwambo lazima arudishe mkono. Mimi nilihangaika sana juu yake. Ama namna gani? So mimi namwambia bwana Agwambo nikiwa hapa Nyanza, my friend, kuwa mungwana. Mimi nilikusupport. Nimekupigia kura. Mpaka nimepelekwa Hague. Sasa wewe nafasi yako, rudisha mkono. Wewe utanipigia kura lini, my friend? Badala ya wewe kunipangia maandamano, wewe ujipange unipigia kura 2027. Ndio mambo ikue even. Ama namna gani? Tuko pamoja? Munasema kwamba anipigie kura arudishe mkono. Arudishe mkono asirudishe? Arudishe mkono asirudishe? Arudishe mkono awaje mambo mingi. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Mimi nawapenda sana. Mimi nawatakia heri. Na mambo bado. Mimi nitarudi hapa Nyanza mpaka mtachoka na mimi. Mimi nitakuwa hapa mpaka tuelewane, tutembee pamoja. Tunaelewana? Mimi nataka niseme asante sana. Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you very much. God bless you.